Kundi letu la Mumu Project limeanza mwaka wa 2019. Tulikianza katika habari ya kuhusika na kilimo cha mboga pia na matunda, tukijaribu jinsi tunaweza kuotesha matunda hapa Kakum. Wakati tulipoanza hiyo kundi, kwa kweli tuliona kwamba kutakuwa mafanikio, lakini shida ilikuwa ni je, tutapata msaada. Wakati tulisikia wala tulijionea kwanza kwenye vibao ambavyo viko kwa kambi, tukaona kitu kinaitwa application na ikabidi tu apply. Na tulipo apply kama group, kwa kweli tukasaidika kule, tukafaulu kunyangua ushindi. Tukilinganisha zamani na leo, wakati tulipata hizi grant kutoka IWF, kuna kitu kikubwa kimebadilika sana. Kitu kia kwanza kimebadilika, zamani tulikuwa tukifanya shamba ndogo sana. Na hiyo shamba tulifanya sababu hatukuwa na uwezo. Zamani hatukuwa na vifaa. Tulikuwa wenda na jembe peke yake na rek. Lakini kwa sasa, mabadiliko imepatikana. Ukienda kwa kitchen garden yetu wala kwa shamba letu, utakutana tuko na generator, utakutana tuko na money maker, na mashimo pia tumechimba. Zamani tulikuwa na lishimo limoja. Kwa sasa tuna mashimo manne. Tumeona kwamba tumebadilika kiwango kikuu na tumeendelea kukua. Mwanadamu hawezi kuendelea bila mwanadamu. Lazima mtu anadepend kwa mwingine mtu. Wale wamama wanauza mboga hapo kwa soko, ilibidi sasa waanze kuteremka kwa shamba letu, wakinunua mboga hapo kwa wingi, nao wakiingia kwa soko, wengine wanasafirisha mboga kuzipeleka town, wengine wanazipeleka hata Kalobei, na wanapata faida nao zaidi ya kuendelesha manyumba zao. Yaani kicheni yetu wala shamba letu sio la binafsi, linasaidia pia community. Lakini tulikuwa tukifikiria jinsi gani tunaweza kuhunda hii haka project kajulikane kama ni CBO ambao kanaweza kusaidia community zote za wakimbizi hapa. Yaani watu wengi wanahitaji kilimo na kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi. Plani nyingine tulikuwa ni kusema kwamba jinsi tunaweza kuanzilisha kilimo ndani ya greenhouse. Kwa maana ukiangalia Kakuma, Kakuma inajua mingi sana. Kakuma maji ni madogo. Tukimulikia huu mradi wa greenhouse, unaweza kutusaidia kupunguza ile utumiaji wa maji wa kiwango kia juu. Kivyangu kwanza mimi kama chairman wa hii group, ninashukuru AWF sana kwa kututoa katika viwango vya chini na kutuweka katika viwango vya juu. Sisi tunajua umuhimu wa hii pesa tuliipata, tumeona sasa umuhimu wa LWF. Pia namshukuru LWF kwa training ambao walitupea ya business. Kwa kweli tungeanza hiyo kitchen kama jinsi tulifikiria na wenda tungeanguka mahali fulani, lakini LWF imetuandaa ikatupatia training. So jinsi tunaweza kuhifadhi pesa, jinsi tunaweza kuhunda kundi lililo na nguvu ambalo si kundi la kuvunjika, kwa maana wengi wanaanza hawafiki kwa hata mwezi mmoja wala miezi miwili wanakuwa wamevunjika. Lakini sisi tumehundwa, gisi tunaweza kustahimili challenge za group na kuziendeleza zaidi ndani ya group.